Vita kati ya kundi la Hamas na majeshi ya Israeli vimekuwa vikigonga vichwa vya habari siku za hivi majuzi. Ni vita vinavyotishia kuivuruga amani sio tu ya eneo la Mashariki ya Kati, bali pia amani ya ulimwengu mzima, huku wataalamu wakionya kuwa vita hivi vinaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia. Kuhusika kwa Israeli katika vita sio jambo geni, kwani imekuwa katika vita vya mara kwa mara na mataifa jirani, hususan yale ya Kiarabu, tangu tu taifa la Israeli lilipoanzishwa na kupewa uhuru wake mnamo mwaka 1948. Hata hivyo, vita vya hivi majuzi vilichochewa na uvamizi wa kundi la Hamas kwa Israeli Jumamosi ya tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka wa 2023. Asubuhi na mapema, kundi la Hamas lilivamia Israeli kwa zaidi ya roketi 300, shambulizi ambalo liliwaua zaidi ya watu 1000 na kusababisha waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kutangaza kwamba Israeli ipo vitani kuangamiza kabisa kundi la Hamas. Lakini je, historia ya Israeli na Palestine ikoje? Ni nini hasa kiini cha vita kati ya mataifa haya? Hii hapa ni historia ya taifa la Israeli na uhasama wake na Palestine, kuanzia miaka ya hapo awali. Jiunge nami, mimi ni Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi. Historia ya uhasama kati ya Wayahudi na Waarabu wa Palestine ina mielekeo ya kidini na kisiasa. Kwa miaka ya 1700 kabla ya ujio wa Kristo, Wayahudi waliamini katika mibabe na wahenga wake watatu, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliyeitwa Israeli. Ni wakati huu ambapo mfalme Sauli alianzisha utawala wa kifalme wa Israeli, ambao hatimaye ulitawaliwa na mfalme Daudi, na baadaye hatamu za kifalme zikashikwa na mwanawe Daudi aliyeitwa Suleimani. Wakati wote huu Wayahudi walitawaliwa huku wakiwa na mwingilio na uvamizi wa kivita, ila kupitia kwa mfalme Daudi, utawala wa Kiyahudi uliweza kuzima njama za maadui wake kutoka mataifa kama vile Wafilisti, wa Moabu, wa Edomu na wa Amaleki. Enzi hizi taifa hili lilijulikana kama nchi ya Israeli, nchi ya ahadi na nchi takatifu. Kunako mwaka wa 931 kabla ya ujio wa Kristo, muda tu baada ya mauko ya mfalme Suleimani, Israeli iligawanyika katika mataifa mawili. Taifa la kaskazini likiitwa Israel, huku mji wake mkuu ukiitwa Samaria, nalo taifa la kusini likiitwa Yuda, likiwa na makao yake makuu huko Jerusalem. Mataifa haya yalishuhudia utekwaji nyara kutoka kwa makundi mbalimbali, wakiwemo Waarabu, Warumi na utawala wa Ottoman. Mnamo mwaka wa 63 kabla ya ujio wa Kristo, Warumi walivamia na kushika mateka taifa la Israeli, wakalibadilisha jina na kuliita Palestine, lengo lao likiwa ni kukata muungano na uhusiano wowote kati ya ufalme wa Yuda na Israeli. Hatimaye, baada ya Warumi kutawala taifa la Wayahudi kwa muda mrefu, utawala huu ulimilikiwa na Waarabu ambao walitawala hadi pale taifa hili lilipomilikiwa na utawala wa Ottoman. Katika karne ya 11, Wayahudi waliteswa sana na kuwalazimu kuhama taifa lao hadi mataifa ya magharibi. Ni katika kipindi hiki ambapo mji wa Jerusalem ulianza kuwa na mvutano wa kidini, kwani Wakristo, Waislamu na waumini wa Kiyahudi wote walidai kuwa mji huu ni muhimu katika dini zao zenye chimbuko moja kutoka kwa Ibrahimu. Utawala wa Ottoman uliwatawala Wayahudi tangia mwaka 1517 hadi mwaka wa 1917 na kuanguka kunako mwaka 1918, wakati huu Israel ikiitwa Palestine. Ni katika kipindi hiki ambapo Wayahudi wengi waliokuwa wakiishi katika mataifa ya magharibi walipoanzisha vuguvugu la Zionism, na ambalo lilisaidia baadhi ya mataifa katika vita vya kwanza vya dunia na kupendekeza kuunda taifa lao binafsi katika makao yao asilia
huko Mashariki ya Kati. Katika karne ya 20, muda tu baada ya vita vya kwanza vya dunia, maelfu ya Wayahudi walitoka bara Uropa na kurejea Mashariki ya Kati. Kipindi hiki, nchi ya Uingereza ilitoa uhuru kwa mataifa ya Iraki na Yordani na kusalia ikimiliki sehemu walioita British Mandate for Palestine, na hatimaye wakaahidi kuanzisha taifa huria la Wayahudi katika kikao na kauli ya Balfour mnamo mwaka wa 1923. Japo ulikuwa ni usemi mwema, ulizua uhasama kati ya Waarabu na Wayahudi, wote wakitaka kumiliki taifa hilo litakapobuniwa. Hali hii ilizua vurugu katika taifa la Palestine, nao Wayahudi wakazidi kugura kutoka Uropa, hususan kutoka utawala wa Ujerumani kwa kuhofia mateso. Mnamo mwaka wa 1938, vita vilivyojulikana kama The Holocaust War vilisababisha vifo vya zaidi ya Wayahudi milioni 6. Kunako mwaka wa 1947, kamati spesheli ya Umoja wa Kimataifa ilipendekeza kugawanywa kwa taifa la Palestine liwe na mataifa mawili, moja limilikiwe na Wayahudi na jingine limilikiwe na Waarabu. Licha ya Umoja wa Mataifa kukubaliana kuhusu kutengenezwa kwa nchi hizi mbili, Waarabu wengi hawakupendelea msimamo huo, wakisema ungependelea sana Wayahudi. Hali hii ilichochewa na umiliki wa sehemu kubwa ya mji wa Jerusalem na Wayahudi. Tarehe 14 mwezi Mei mwaka 1948, Israel ilitangaza uhuru wake na kujitaja kama taifa huru. Hali hii ilizua vita kati ya Wayahudi na Waarabu waliohisi kunyanyaswa na mpango wa Umoja wa Mataifa. Vita hivi vilivutia baadhi ya mataifa ya Kiarabu yakiwemo Misri, Jordan, Lebanon na Iraki, yote yakiunga mkono Palestine kupigana dhidi ya Israel. Vita hivi viliendelea hadi Februari mwaka 1949, matokeo yake yakiwa ni kutoa ukanda wa Gaza na Misri. Tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 1956, vita vya pili kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu vilizuka. Vita hivi viliendelea hadi mnamo tarehe 7 mwezi Novemba mwaka huo, Israel iliweza kutoa eneo la Sinai kutoka kwa Misri. Tarehe 5 mwezi Juni mwaka 1967, mataifa ya Misri, Jordan na Syria yalishambulia Israel katika vita vilivyodumu kwa takriban siku 6. Japo Israel ilikuwa na kipindi kigumu, hatimaye ilishinda vita hivi na kutoa umiliki wa ukanda wa Gaza na Sinai kutoka mikononi mwa Misri, West Bank kutoka kwa Jordan na Golan Heights kutoka kwa Syria. Vilevile, Israel ilimiliki eneo la mashariki mwa Jerusalem ambalo awali lilikuwa likimilikiwa na Waarabu wa Palestina. Vita hivi vikijulikana kama the Six Day War. Tarehe 6 mwezi Oktoba mwaka 1973, katika siku takatifu zaidi kwa Wayahudi, Yom Kippur, mataifa ya Misri na Syria yalishambulia Israel kwa msaada mkubwa wa mataifa mengine ya Kiarabu yakiwemo Morocco, Jordan, Iraki na Cuba. Ni vita vilivyodumu kwa takriban majuma mawili na siku 5, huku baadhi ya maeneo mashariki mwa Suez Canal na ambayo awali yalimilikiwa na Israel yakitwaliwa na Misri. Majeshi ya Israel yalifaulu kuzima shambulizi hili huku yakiingia ndani mwa Syria karibu na mji wa Damascus. Vita hivi vilisababisha vifo vya zaidi ya majeshi 10,000 kutoka pande zote, huku vita hivi vikiitwa Yom Kippur War, Ramadhan War na October War. Huku haya yakiendelea, katika miaka ya 70, Waarabu wa Palestine walitengeneza muungano uitwao Palestine Liberation Organization, PLO, muungano ambao ulitambulika kuwa mwakilishi mkuu wa watu wa Palestine. Mnamo tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 1987,
majeshi ya Israeli yalisemekana kushambulia wakaaji wa kambi ya wakimbizi ya Jabalia, tukio ambalo liliwaacha watu 3 kutoka kambi hii wakiwa wameuawa. Tukio hili lilisababisha maandamano makubwa ya kupinga vitendo vya Israeli katika sehemu ambazo awali zilimilikiwa na Waarabu wa Palestine. Vurugu hivi vikiitwa Intifada ya kwanza na viliendelea hadi mwaka 1993. Tarehe 28 mwezi Septemba mwaka 2000, vurugu na maandamano makubwa katika maeneo ya Palestine yaliyomilikiwa na Israel viliibuka vikichochewa na matembezi ya aliyekuwa kiongozi wa upinzani wa Israel, Ariel Sharon, aliyezuru sehemu iliyojulikana kama Temple Mount yenye msikiti wa Al-Aqsa. Matembezi haya yakifasiriwa kuwa ya uchokozi na Palestine yalichangia Intifada ya pili iliyodumu hadi mwaka 2005 baada ya Israel kuondoa majeshi na wananchi wake kutoka ukanda wa Gaza. Hatua ya Israel kuondoa majeshi yake katika ukanda wa Gaza kunako mwaka 2005 ilizua amani ya muda, japo Israel na Hamas walihusika katika vita zaidi kunako mwaka 2008 hadi 2009, Israel ikiita operesheni hii Cast Lead. Katika mwaka 2012, Israel ilifanya operesheni nyingine iitwayo Operation Pillar of Defense ili kuzima mashambulizi ya Hamas. Operesheni zaidi ilifanyika mnamo mwaka 2014 baada ya Hamas kushambulia Israel, Israel ikiita operesheni hii Operation Protective Edge. Kunako mwaka wa 2018, Marekani ilihamisha ubalozi wake wa Israel kutoka mji wa Tel Aviv hadi Jerusalem, tukio ambalo lilionekana kuitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel na kuzua vurugu, huku Palestine ikihisi kunyanyaswa. Kutoka wakati huo kumekuwa na utovu wa usalama katika ukanda wa Gaza na mashambulizi ya mara kwa mara yakijitokeza, huku Hamas ikidai kuwa lengo lao ni kuangamiza Israel kutoka katika uso wa dunia, tukio ambalo linafasiriwa kuwa huenda likachochea vita vya 3 vya dunia, huku ikionekana kwamba baadhi ya mataifa yameanza kuchukua pande, baadhi yakiunga mkono Hamas na mengine yakiunga mkono Israel. Niliyekupambia makala haya ni mimi Sudi Sheikh Mungai Kagoya. Hadi tutakapokutana tena, wa salamu.